Guys, today niko na surprise. Surprise. Leo nimeamua nilete mama kaunti mother in law. Surprise. Sasa hii ndio nini? Ndio tuchunge baby vizuri. Milenda shigendwa anasema mother in law ameenda kuangalia son in law kuonea location. Hey, nitakuonesha kitu yake mamangu alichukua hiyo picha yetu ya kisumu akatuweka kwa frame. Nimeona mamangu kwa TikTok. Why, this is your gift. Uh-huh. I love you. Indio. You are my best friend. Indio. You are my best friend. Mm-hmm. Nimekuletea gift. This is za makeup ama? Chocolate. Oh. It is makeup. It is chocolate. Oh, ini chocolate. Yes. Guys, nimepata chocolate from baby. Hii naenda kumumunya mumunya. Yes. Asante sana. I love you. Chocolate imeletwa, imefanywa kazi. Baka nimeweka maua kila kitu. Hey. Yes. Asante sana baby. Always value your friend. You too. Oh, me too. Thank you.